Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili popote pale ulipo, kwa majira haya ikiwa ni saa 2:18. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikunjulie kifua changu ili niweze kufikisha kila ambacho leo hii na kiwe ni sahihi vile ambavyo atakavyo Mwenyezi Mungu kupitia mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Ibrahim Musa Yulad. Kwa wakati huu kipindi ambacho kiko hewani ni mubasharatan kipindi cha mashindano ya Ramadhani, kipindi ambacho kinawahusisha wanafunzi walio nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum, vio mbalimbali hususan zaidi katika chuo cha kimataifa. Mashekh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Jamani, salama? Iftari bado ipo? Ipo kabisa. Ipo? Alhamdulillah. Kabisa? Naam. Kwa jamani? Alhamdulillah. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni mashindano ya Ramadhan. Mashindano haya, kumbuka, yanawahusisha wanafunzi ambao kwa namna moja ama nyingine wanapatikana nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum, na tukilenga zaidi ambao wanatokea takriban nchi za Afrika, haswa Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi na Kongo na kuendelea. Kila nchi ambayo inazungumza Kiswahili kwa upande wa Afrika kwetu, basi walillahi alhamdu, wanafunzi wa nchi hizo ama wa nchi hizo tayari kuna watu ambao wanasoma katika chuo cha kimataifa ambacho kiko nchini Sudan. Kwa hiyo mashindano haya yatahusisha zaidi nchi zapo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Kongo na nchi nyinginezo mbalimbali ambazo zinazungumza Kiswahili. Na hapa studio, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwa utambulisho wa haraka, leo hii tutakuwa na nchi 4 tofauti. Mashekh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningeomba siku zote ukianzia kulia kidogo tunapata thawabu. Ningeomba ndugu yangu pale uweze kujitambulisha haraka, unaitwa nani na unatokea? Bismillah, kwa majina naitwa Abdullah Ahmed Hassan. Nimetoka Kenya, nasoma Jamiat Fiqh Al-Alamia. Mashaallah. Hapo. Kwa majina naitwa Uthman Idi Nyangi kutoka Tanzania, nasoma Jamiat Fiqh Al-Alamia. Mashaallah. Jamiat Fiqh Al-Alamia ndo nini? Sisi wengine sio Arabu bwana. Chuo kikuu cha kimataifa cha Sudan. Oh, mashaallah. Mashaallah. Kule ndugu yangu. Jina langu ni Madagash Abdallah Patrick, natokea nchini Burundi, nasoma chuo cha mataifa ya Afrika. Mashaallah. Karibu. Sheikh, umehifadhi Qur'an? Mashaallah. Yani ulivyotaja tu Sudais na muonekano wako ulivyo, sasa wewe usiende kwenye Qur'ani pale tukija wakati ule, maana utatuonia sisi wengine. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama ambavyo unaweza kuona, tuko na Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda. Leo hii kwa wakati huu mimi sina nchi kabisa, na naomba kwa muda huu nichukue uraia wa Sudani. Au sio jamani? Au sio? Kwa wakati huu naomba nichukue uraia wa Sudani, kwa sababu tayari kuna Tanzania hapa, kuna Kenya, kuna Burundi, kuna Uganda. Sasa mimi nikiwa Mtanzania, nikiwa Mkenya, nikiwa Burundi, nikiwa Uganda, nitaelemea sehemu moja. Sasa itabidi niwe Mtanzania ili mambo yaweze kwenda hivi kama ulivyo uwembe. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ambacho kitaendelea hapa ni kwamba kuna dude hili hapa ambalo tunaliona hapa, bila shaka watakuja kulizungusha na kisha baadaye kuweza kuhakikisha kwamba mzunguko wa kwanza unapita kwa mujibu wa vile ambavyo tutaweza kwenda. Alikadhalika mtazamaji wa Africa TV Swahili, dude hilo baada ya muda punde si punde utakuja kuliona, ili tuweze kutoa maelezo ya awali kabisa na kuweza kuanza mubasharatan moja kwa moja. Niite Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee utumishi. Kumbuka kipindi wani ni kipindi cha mashindano ya Ramadhani ambacho kinawahusisha wanafunzi ambao wanatoka nchi 4 ama na zaidi. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, dude hili hapa ndio ambalo tutaanza nalo bila kupoteza muda kabisa. Hili hapa kwa wale ambao wanalishuhudia huko.
Kitachokuwa kinaendelea hapa ni kwamba ndugu zetu hawa ambao tayari wapo katika studio hii ya Africa TV Swahili kirusha matangazo hayo kutoka nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum, watakuja watazungusha hapa kwa hatua ya kwanza kabisa. Na ukumbuke ya kwamba katika hao watu wanne hao wote hawa kutokea Tanzania, Kenya, Uganda, tunahitaji watu wawili tu. Sijui watatoka huku, sijui watatoka huku. Lakini katika hao wanne wote tunahitaji watu wawili tu ili waweze kuingia katika awamu ya pili. Na kesho pia panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda kama huu tutakuwa na wengine wanne pia, wao tutahitaji watu wawili tu. Hii wiki mzima na wiki ijayo tutakuwa tunahitaji watu wawili tu ambao wataingia kwenye robo finali, na kisha baadaye tutakuja kwenye finali yenyewe. Lakini leo hii tutaanzia kule kulia panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo atakuja kulizungusha hili hapa. Na hili kama tunavyoona hapa, ngoja nikusimamishe kidogo ndugu yangu, usio na pressure, mtulia bwana. Watu tuko tayari. Kuna sehemu ya historia, kuna ibadat. Yani fiqhu ibadati, wale watu wetu wale mashekhe mpo nyumbani huko, nyewe ndio mnajua zaidi. Kisha kuna fiqhu muamalati. Hapa ndo mambo ya ibadati, si mambo ya uzo yatakuwa wapi hapa. Wanajua wenyewe mashekhe, wanajua nyumbani. Kisha kuna hadithi. Kuna swali la hadithi hapa. Muda umeenda sana, lakini ningewadokeza swali moja mtanisome. Kina kuna maarifa ya ujumla, mtazamaji wa Africa TV Swahili. Bwana, sehemu imeenea. Kisha kuna hii peni vipi nayo, mbona unatulii wewe? Kisha kuna rudia. Manake akizungushe hili likaja hapa, atalazimika arudie, utalazimika urudie tena. Alikadhalika kuna Qur'an. Shahrul Qur'an ya jamaa. Huu ni mwezi wa Qur'an. Kwa Qur'ani imetulia vyema kabisa. Sheikh Sudaisi pale omba maswali yote yaje hapa. Yakifika hapo tu kama kawaida, yani kama vile maji ya kufuturi yanaposhuka. Kuna sira ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi Mtume alipewa utume akiwa na miaka, tutajua mbele. Kuna lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu. Tuko nchini Sudan. Kasoro mimi tu studio hapa ndo sijui Kiarabu, na uraia wangu ni wa Sudani kwa muda huu. Lugha tungefanya Kiswahili. Kiswahili? Kiswahili kina mambo mengi bwana. Lakini hamna tatizo. Tutakuja kuangalia. Lakini kuwa tu Africa TV Swahili inatosha kuwa tunaiwakilisha Swahili vizuri, au sio? Ngoja tuje kwenye lugha ya Qur'ani ili watu tuchangamke vizuri. Historia tushaitaja. Jamani, kwa kuwa muda umesonga sana, mimi naomba tuanze na kaka kule. Bismillah. Unaweza ukaeka mfukoni tu, haina tatizo kabisa. Ndo zawadi hizo zishaanza kutoka, nini weka tu mfukoni. Bismillah. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ndugu yetu anazungusha hapo. Atapozungusha, zungusha. Simama basi ndugu yangu. Simama basi. Simama, muda unakwenda bwana. Wapi hiyo? Hadithi, Qur'an, nini? Wewe bwana sasa unakera. Kama hujafuturu sema tukuletee iftari wa futuru, we kama sisi tuliochangamka. Simama basi. Sheikh, haitaki kusimama. Tumsalie Mtume. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadati, rejea pale brother. Katika upande wa fiqhu ibadati, bwana bismillah. Bwana, na maswali ya kutosha hapo. Sheikh unachungulia, unaiona hii? Bahati mbaya kainama chini. Katika upande wa fiqhu ibadati, tukumbuke maswali yetu yatakuwa na A, B, C, D. Swali la kwanza, tahara ni usafi wa nafsi? A, ndiyo. B, la. Tahara ni usafi wa nafsi? A, ndiyo. B, la. Karibu. La. B. Ba. La. La.
Na uhakika? Katika ibadat tahara si Sheikh, kumbuka ni ibadati, una uhakika Sheikh? ya tahara katika ibadat si ya kinafsi, ni jism. Jamani, ana uhakika huo? Anakosa maki sasa hivi. Sheikh, umeelewa swali vizuri? Nachukua La. Mabruk. Alf. Mabruk. Bwana. Unaona kengele inaashiria kwamba mambo yameenda vizuri. Mtazamaji wa Africa TV Swahili brother. Karibu sana ndugu yangu. Unaitwa nani vile? Abdallah. Abdallah. Mashaallah. Bismillah. Bismillah. Uweze kutuzungushia hapo. Unaitwa Abdallah? Naam. Abdallah Ahmed. Madagascar. Abdallah Madagascar kutokea Burundi. Naam. Sheikh, ukinifanyia mpango nije Burundi kule itakuwa vizuri sana. Sawa. Niombe na mimi nipate sira. Nikwambia ananiambia nimuombe apate sira ya Rabbi. Jalia mja wako apate sira ya Rabbi. Antaka sira. Kaka Abdallah, naona haitaki sira. Hii ibadati imekuwaje leo? Rejea kaka bwana. Yule kaanza na ibadat na Abdallah Madagascar kutokea Burundi. Labda tuko shahri ya ibadat, shahri Ramadhan. Mwezi wa ibadati, yani mwezi ambao tuzidishe ibada. Na ibada bila tahara ambavyo tumeanza itakuwa haipo sawa. Katika upande wa fiqh ibadati tunakutana na swali hili hapa. Swali namba 2, siendi mbali ili ngoja hili nilitia tiki. Anasema huondoka hadathi kubwa kwa kutumia. Umeelewa swali? Ongea tutaelewa. Naam? Ongea tutaelewa. Huondoka hadathi kubwa kwa kutumia A, maji ya mchanga, B, maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam. C, maji na nia, D, maji ya mkunazi. Nirudia tena hizi Maji. Narudia mara mwisho. Huondoka hadathi kubwa kwa kutumia A, maji na mchanga, B, maji ya Zamzam, C, maji na nia, D, maji ya mkunazi. Huondoka hadathi kubwa kwa kutumia maji na mchanga, maji ya Zamzam, maji na nia, maji ya mkunazi. Nadhani mpaka hapo inatosha. Karibu. Naam. Maji na mchanga. Maji na mchanga. Una hakika kaka? Ndio. Hakuna option nyingine? La. Haimaanishi nikihuzunika kakosa, pengine ndio kapata hiyo. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ninaambiwa maji na nia. Na nia? Iko sawa? Katika swali hili ndugu yetu ameweza kukosa. Hadathi kubwa inaondoka kwa maji na nia. Hadathi kubwa. Mtazamaji wa Africa TV, tunarudi hapa. Karibu kaka. Ili nitamani raundi ya kwanza wote mshinde. Lakini hamna tatizo. Kuna ile watu wawili wakishinda tunarudi kwenye kupanga matuta, yani tunarudia. Sheikh, umezungusha? Kabisa, amezungusha? Shazungusha. Ibadati. Tulia hapo tu ibadati. Muda nao unazidi kuyoma ya Rabbi. Lakini hamna tatizo. Utajua ibadati. Hadithi. Ibadati. Siku ibadati. Kwambia mimi. Ni hapo leo. Bila kupoteza muda kabisa na kwa kuwa wakati umeyoyoma sana, swali namba 3. Maji yakiingiliwa na mchanga yanabadilika utwahara wake. A, ndio, B, la. Rudia. Kwa mara ya mwisho. Maji yakiingiliwa na mchanga yanabadilika utwahara wake. A, ndio,
B la. La. Shekhe, haupo kwenye sira shekhe kaka. Na muda unazidi kuyoyoma na sekunde zako zinaisha. Upo kwenye fiqh ibadati. Naam. La. Jamani msaidieni. Au mnakusaidiana? Maji yakiingiliwa na mchanga yanabadilika utahara wake? Umesema La. jibu ni ndio. Manake umekosa. Swali ni ile hapa, maji yakiingiliwa na mchanga yanabadilika utahara wake? Mimi ni Ibrahim Musa, ni kiumbe dhaifu. Huenda jopo zima la watunzi wa maswali haya na mimi mwenyewe nikiwepo na timu nzima ya Africa TV Swahili ikiwemo, wengine mkiwa mnafuatilia huko, naombeni sana kwenye maswali ambayo yataleta utatanishi, pengine mtu akawa ameghafilika kwenye jibu lake, limakini vizuri huko. Ikiwa ndo jibu sahihi hilo, basi hatuna tatizo nalo. Ikiwa kuna sintofahamu, basi baadaye tunaweza kurejea. Lakini amesema la, na hapa iko ndio, yani maana yake yanabadilika utahara wake. Sawa kaka? Kuna tatizo? Hayabadiliki. Anyway, naomba upande wa control room huko tulifanyie kazi hilo. Maji yakiingiliwa na mchanga yanabadilika utahara wake? A ndio, B la. Kasema la, na hapa tunaambiwa ndio. Tunarudi kaka. Ishara hapo umekosea. Sheikh umezungusha? Ibadati. Ibadati. Sheikh anamtakia khairi leo mwenzako, anakuambia iende kwenye ibadati. Tu naomba iende wapi? Bidabt. Hapa. Qur'an. Mashaallah, tu unapenda Qur'an Sheikh, watu wanapenda Qur'an. Unajua mwezi wa Qur'an. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rudia. Maarifa la. Zungusha tena. Sheikh unaambiwa rudia. Sheikh umezungusha, umetikisa. Sheikh umefuturu Sheikh wangu. Umezungusha. Mashaallah. Unajua Sudesi yule Sudesi msomaji wa Qur'an, na yeye mashaallah ni hafidh. Nadhani kifungua kinywa cha kwanza kabisa inakuwa ni maji ya Zamzam. Wewe umepata maji gani Sheikh? Ibadati. Nikwambia kitu. Yule anasema ibadati. So ikifika kwenye ibadati, kutana na yule pale sio mimi. Yule ndo akasema ibadati na watazamaji wamesikia. Ibadati. Sheikh, ni ibadati. Ibadati. Sababu hapa tukifanya hivi bado inabaki huko. Rejea pale. Mbona leo ibadati jamani, mmejipanga nini? Tumesema shahr al-ibadat. Shahr al-ibadat. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika upande wa ibadati tunaenda swali namba 4. Maji huwa tahara kwa ujumla wakati gani? Hilo ndo swali. Maji huwa tahara kwa ujumla wakati gani? Sikiliza sasa. A, yakibadilika harufu peke yake, ikibadilika rangi na harufu, maji yakiwa mengi, yakibaki katika sifa zake kamili. Hebu rejea swali. Nadhani kwa sababu hizi choice ziko nyingi A, B, C, D, ndio maana anasahau swali, lakini mara ya mwisho. Maji huwa tahara kwa ujumla wakati gani? Umesikia? Hilo ndo swali. Lakini swali yani maji kwa tahara kwa ujumla yani ndio nini? Ama nikisherehesha sana nitaenda kwenye jibu. Narudia swali kwa mara ya mwisho. Jamani, kuna maji ya kunywa hapo? Ili maji yaje hapa tuthibitishe kabisa. Wengine hata iftari yenyewe ishaanza kuisha. Swali namba 4. Maji huwa tahara kwa ujumla wakati gani? Naam. A, yakibadilika harufu pekee ya kwanza. B, ikibadilika rangi na harufu. Maji yakiwa mengi, yakibakia katika sifa zake kamili. Maji yakikuwa mengi
yakibakia katika hiyo ni jibu la ni ngapi? Chagua tu hapa A, Moja. B, C, D. Ya D ndio nini? Nirudie D. Nisomee D. Narudia yote, D. narudia yote kuanzia mwanzo. Unataja A, B, A, B, A. Naam. Yakibadilika au ikibadilika harufu pekee. A. B, ikibadilika rangi na harufu. Naam. C, maji yakiwa mengi. D, yakibaki katika sifa zake kamili. Yakibaki katika sifa zake kamili. Ambayo ni D ama C ama B ama A. Ya mwisho D. D. Sheikh. Hapo Sheikh. Mbona toko mmekosa wote? Sheikh, una uhakika na ile jibu? Ikukua mingi. Tazamaji wa Africa TV Swahili, hongera sana ndugu yangu, umepatia. Hongera sana. Yakibaki katika sifa zake kamili, ambayo ni D. Jibu la kwanza umepatia. Mzunguko shaisha? Tumeenda sawa? Tumeenda sawa. Umepata sijapata? Umepata. Alhamdulillah. Unajua ngoja nisiwape siri, lakini ulishataja tangu mwanzo D. Kwa hiyo umepatia. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, nadhani jamani mzunguko wa kwanza umeisha, ambao ni wa kuzungusha. Tutarudi na mzunguko wa pili. Hapo ndo tutajua ni nani katika nyinyi wawili watasonga mbele, watakuja kukutana na wenzao. Kumbuka tuna watu 32 na leo ndo siku ya kwanza watakutana na wenzao, au sio? Inshallah. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, twende mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuja kuweka mambo sawa. Kumbuka imebakia mzunguko wa pili. Twendeni basi mapumziko. Jamani, twendeni mapumziko hapo. Na katika daraja nyingine mitume wamepawa annahum